Omosh jakababa 1 hour. Mimi pia nitaanza na ya William Samoei Ruto kufuata Raila Amolo Odinga kama bibi yake. William Samoei Ruto, ukisindwa na kasi enda nyumbani. Na baba ungetuambia hiyo siku ya God Ruto amekufuata. Haukusema. Ungetuambia Ruto amekufuata tungedeal na yeye. Ruto kuja gibon. Kumbe na kufuata fora na tujui. Na mimi nilikuambia tu Ruto atakuwa baba. Chunga Ruto. Na mimi nataka baba tuende maandamano. Ni serikali ya UDA, ni serikali wa hizi tupu. Kila mtu anataka aibe. Mudavadi ameiba 50. Watu wanataka aibe 100. Hiyo ndio serikali ya UDA. Kila mtu ni mwizi. Juzi nimeona Sonko. Sonko amebeba pesa na gunia Sonko. Na bado mnasema Kenya hakuna pesa. Sonko anaweka anachukua pesa na mwoga kabisa. Anaoga na pesa. Na natutii sisi ni wajenga. Hiyo ni UDA. UDA. Na bado. Na uniambie William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Mwenye sio president yangu. Afanye 5 years. Kenya itakuwa wapi? Na mimi nasema leo, nasema free. Ruto akifanya hadi 2024. Hakuna shule hata moja itakuwa imefunguliwa. Hakuna. Utanunua unga ama utapeleka mtoto shule? Mtoto atasoma utanunua unga. Eri mtoto akae kwa nyumba. Lakini usilale njaa. Serikali ya UDA. Na sio anakula pesa. Pesa hiko na wameiba. Abu niambia watu nalia njaa. Na songa anaweza pesa na gunia. Na bado mnatupima kili Kenya kuna pesa. Raila Amolo Odinga, baba, tafadhali. Sema kesho tuende maandamano. Tuende maandamano. Ruto alikuwa anafikiria kukuwa president ni kama kuenda kwa choku pupu. So serikali ya UDA imetunyanyasa ya kutosha. Hakuna kila kitu wameiba. Hakuna baga ya chumbi imepanda. Salada hakuna. Chebukani imepanda kipara yake hakuna. Hata msikiti na tuliona wanaiba. Kila kitu hakuna, UDA imechukua. Na nimeona muda